lazima mchunge. Kuna wamama wanafanya biashara kwa ajili ya kufanya wanaume kitu isisimame. Ninakuja kuambia waziwazi, usipomjua Yesu badilike. Siku moja bibi yako atakuliwa na jirani. Haleluya. Glory to Jesus. Watu wanasema wanastare. Mimi stare ni gharama. Hallelujah. Mimi nasema stare ni gharama. Masomo kidogo nilionayo ninajua kwamba ukishatumia miadarati bunduki haitasimama. Itakaa kama jua la jioni. Lakini mtu kamili inatakikana isimame kama jua la mchana. Hallelujah. Glory to Jesus. Wanawake mnisikize vizuri. Wewe unakuja na mwanaume kwa kilaba. Siku moja itakosa kusimama kwa kitanda. Utatafuta jirani. Na ndiposa mnaona wale wanaofanya watchman. Kitu inakuanga iko sawa. Na anawakunywe pombe. Hawana pesa ya ulevi. Ndiposa wakibaki nyumbani. Na shamba boy ndio wanafika wanawake. Na wana nguvu. Wanakula muogo wa kisii. Wanakunywa uji wa wimbi. Wanakunywa chai ya mkahawa. Wewe unatasha leko kiti ya juu. Lakini kitu haina mamlaka. Imezima. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Mimi ninauza madawa. Kama mtu wako hapa na swali aniulize. Siku hizi wanaume wananunua blueprint. Tuko na shida. Miaka 10 nayo kuja. Wewe mzee utawachwa kwa nyumba. Maana kuna kitu utafanya. Unahitaji Yesu aweze